Leo tumekuwa na mkutano kutoka kila sehemu ya Misihu Ward pamoja na mbunge wetu Bwana Dani Wanyama, na tumekubaliana yafuatayo. Jambo la kwanza, sisi wote tumehama kutoka vyama vyetu vya asili na tumejiunga officially na chama cha UDA. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba tutatembea na mheshimiwa wetu Dani Wanyama katika kinyang'anyiro chake cha ubunge wa Webuye West 2022. Pia tumeweza kukubaliana ya kwamba tunaenda kuwa na mass registration kwa chama cha UDA. Tunaenda kutembea nyumba kwa nyumba tukitafuta vijana wenzetu, wazee na akina mama, na wale mnanipata mnielewe ya kwamba tukaweze kujiregister na chama cha UDA. Ninapokaribia mwisho ni kwamba sisi tunataka pia kukubaliana kama vijana wa Misihu na Misihu kwa ujumla ya kwamba hatutaki vita Misihu. Ikiwa kuna kiongozi yeyote atakuja kuleta fujo Misihu, hatutakubali. Kwa hivyo tunakashifu vile vitendo ambavyo vinaendelea vya kuweza kukombana hapa na hapa ama kupigana.